Pia Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, maisha mema na lile ambalo kwamba ametaka, Mwenyezi Mungu amwafikie na tuko pamoja na yeye insha Allah. Pia sisi tumeshukuru kwa mfano ametamaliza kazi, tuhakikishe kazi inakamilika ni kuweze kutoka, kisha naye ataongea nanyi kupitia kwa bachwa. Tunao janetu wa media, tutatengeneza siku muongee naye mashauri kama hata itakuwa siku yenye kamati na kapu ikitualika tutakuja msikie sauti yake na muone moja kwa moja wakati huo. Tumeshukuru pia nimekaribisha, karibuni sana.